Wakazi katika mji wa Kajiado wanalalamikia ukosefu wa vieuzi yaani sanitizers na kuomba serikali ichukue hatua za dharura kuhakikisha kuwa bidhaa hiyo inawafikia haraka. Vieuzi katika maduka ya jumla na rejareja vimekosekana kwa sababu ya utashi mkubwa wa bidhaa hiyo. Wakazi hao pia wamesema kuna haja kubwa sana kufanya uhamasisho kuhusiana na ugonjwa wa corona hasa vijijini. Kwa sasa tunaisata watu because hata mashinani bado tu bado watu hata bado hiyo kusensa taisama wananchi huko mashinani bado wajapata hii ujumbe. Wamepata tu kwa radio lakini wajui ni nini hasa inahitaji ndio tuweze kuzuia. Kwa machache mimi naomba tu serikali wachukue hiyo muda na wafanye sensitization kwa wananchi because na wafanye hizo na walete hizo kits ambayo inatakikana.